kwa majuma kadhaa na pili miezi haswa kwamba nita anza msururu wa mafundisho muhimu sana. Na kichwa cha jumbe hizi ambazo tutapenda kuzifunuliza ni kuzimu na mauti, ama ukipenda mauti na kuzimu, death and hell, mauti na kuzimu, uchambuzi wa maandiko. Kile napenda upate kutambua kwanza kabisa kabla hatujaanza mambo haya ni kwamba hatuna malengo ya kuleta hikima yetu tuliyojifunza katika theolojia na katika shule, ila tuna malengo ya kuchambua maandiko tuweze kufahamu maandiko yanatuambia mambo gani juu ya mauti na kuzimu. Ndiyo maana ya kile kichwa, mauti na kuzimu, uchambuzi wa maandiko. Swala hili ama mada hii itatuchukua majuma 10 shako kwa bako, mfululizo, mgongo kwa mgongo. Ni jumla ya jumbe 10 ambazo tutakuletea juu ya mada hii. Kama nilivyosema, habari hii inakwenda kwenye nakala za video ili kwamba watu wengine pia ulimwenguni wakaweze kushirikiana nasi, hasa ulimwengu wa wale ambao wanazungumza lugha ya Kiswahili, na hii ni sehemu ya Afrika Mashariki na sehemu kidogo za mashariki Afrika ya Kati, that is East Africa and Central Africa, ndio walengwa wa ujumbe huu. Kwa hivyo sina malengo na wazungu kabisa, yao itakuja katika kipindi kingine, lakini kwa sasa ni hii mauti na kuzimu. Ni swala ambalo watu hawataki kulizungumzia. Utaweza kaa kanisani miaka wala usiweze hata siku moja kupata kusikia ujumbe wa namna hii ukizungumziwa. Hii ni kwa sababu nafikiri wengi wametathmini na kupata kufikia suluhu ama kufikia tamati ya kwamba habari hii haisisimui miili ya watu. Habari hii sio habari inayoleta sadaka na fungu na mbegu. Habari hii ni ile ambayo wengi wanadhania ya kwamba inadidimiza moyo, haufurahishi moyo, si ujumbe utakaopigiwa makofi ukizungumzia, si ujumbe utakaopewa sifa kochokocho kwa sababu ulizungumza juu ya mauti. Na ni kweli kabisa ya kwamba hata swala wacha la kuzimu, swala la mauti lenyewe limekuwa mtihani kwa watu kuzungumzia. Lakini leo imempendeza Bwana na imekuwa furaha yangu kupata kudadisi swala hili kwa kina, ili kwamba nikaweze kukuletea msururu wa jumbe hizi na matumaini mengi sana. Na haya ndio malengo nilionayo katika jumbe hizi 10 ndani ya majuma 10. Kwanza kabisa ya kwamba utapata elimu ya Biblia. Hii ndio lengo langu la kwanza katika jumbe hizi. Utapata elimu ya Biblia juu ya masala ya mauti na kuzimu. Kwa sababu kuna mambo mengi mno, hoja nyingi ambazo zimeletwa kuhusiana na mada hii, maswala na hoja visababu ambavyo haviambatani na fundisho la Biblia. Malengo yangu, matumaini yangu na maombi yangu ni kwamba wewe unanisikiliza hapa kanisani na kupitia kwa vyombo vya video kwamba utapata elimu madhubuti ya Biblia. Lengo la kwanza. Lakini na lengo la pili katika kufululiza msururu wa mafundisho haya, na lengo la pili ni kwamba nikaweze kukusaidia wewe kuondoa uoga wa vitu hivi viwili ambavyo wanadamu wanaviogopa. Naam, ndio hesabu ya uoga wa wanadamu wote. Zungumza kuhusu kifo, umezungumzia hesabu ya uoga na hofu ya wanadamu. Zungumzia jehanamu ama kuzimu,
umezungumzia hatima ya uoga wote na hofu yote ya wanadamu. Kwa yule Kristo, nataka elimu ya Biblia ikakusaidia wewe kutoka katika himaya ya uoga wa kifo na himaya ya uoga wa kuzimu, ili ufurahie uhuru wako katika Kristo kwa njia ya kisawasawa. Hili ni lengo langu la pili. Lakini kadhalika na lengo la tatu. Na lengo la tatu linaonekana kukinzana ama kubishana na lengo hilo la pili ambalo nishalitaja tayari. Na lengo la tatu ndio hili, ya kwamba wewe ambaye huna hakika ya imani yako katika Kristo Yesu, labda unabahatisha wokovu, labda unadhania umeokoka ila haujaokoka kisawasawa, labda una mashaka katika moyo wako, hujafikia uthibitifu wa imani ya Kikristo, kwako wewe lengo langu ni kwamba uingiwe na uoga wa kisawasawa, uoga utakao kusukuma katika kutathmini hali ya moyo wako na hatima ya maisha yako ya halafu. Wale wa Kristo, uoga ukakutoke. Kwa wale si wa Kristo ama hawana hakika ya Ukristo wao, uoga ukuingie, uoga ambao utakusukuma kutafuta imani katika Kristo Yesu. Haya ndiyo malengo matatu nilionayo katika wiki hizi kumi zilizo mbele yetu. Kwanza, upate elimu ya kisawasawa Biblia. Mbili, kwa wale waliokoka tupate kuondoka katika himaya ya uoga na hofu ya kifo na kuzimu. Lakini ya tatu ni kwa wale ambao hawajajua Kristo kisawasawa, tukafikie kuogopa na uoga ule kwa mapenzi ya Mungu ikatusukume katika kumjua Kristo, katika kumkimbilia Kristo. Mauti na kuzimu, uchambuzi wa Biblia. Twende katika kitabu cha Matendo ya Mitume mlango ule wa 20, tasoma sura nzima, alafu kisha ujumbe wangu wa kwanza leo hii itakuwa siri ya kifo. The mystery of death. Siri ya kifo ndio ujumbe wa kwanza tunaoenda kubishana nao ama kuteta nayo mchana wa leo. Kitabu cha Ufunuo mlango wa 20 mstari wa kwanza hadi 15. Kisha nikaona malaika akishuka kutoka mbinguni mwenye funguo wa kuzimu na mnyororo mkubwa mkononi mwake, akamshika yule nyoka wa zamani ambaye ni Ibilisi na Shetani, akamfunga miaka 1000, akamtupa katika kuzimu, akamfunga akatia muhuri juu yake asipate kuwadanganya mataifa tena hata ile miaka 1000 itimie. Na baada ya hayo yapasa afunguliwe muda mchache. Kisha nikaona viti vya enzi wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu, nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu. Hao waliomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Hao wafu waliosalia hawakuwa hai hata itimie ile miaka 1000. Huo ndio ufufuo wa kwanza. Heri na mtakatifu ni yeye aliye na sehemu katika ufufuo wa kwanza. Juu ya hao mauti ya pili haina nguvu, bali watakuwa makuhani wa Mungu na wa Kristo, nao watatawala pamoja naye hiyo miaka 1000. Hiyo miaka 1000 itakapokwisha, Shetani atafunguliwa atoke kifungoni mwake, naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi. Gogu na Magogu hawakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari, wakapanda juu ya upana wa nchi, wakaizingira kambi ya watakatifu na mji huo uliopendwa. Moto ukashuka kutoka mbinguni ukawala. Na yule Ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alimo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa
mchana na usiku hata milele na milele. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe na yeye aketiye juu yake ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake samahani na mahali pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi na vitabu vikafunguliwa na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndio mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Mauti na kuzimu. Naomba tuanze kwa kutathmini mada hii ambayo ni ujumbe wa leo mchana, siri ya kifo, siri ya kifo, the mystery of death, siri ya kifo. Kifo ni nini? Au kuna watu wengi mno sana ambao wameishia kuogopa kifo kwa sababu hawajui haswa kifo ni nini. Waswahili waliongea wakasema, usilolijua ni usiku wa giza na usilolijua litakusumbua. Kifo ni nini wapendwa? Nani ameaga dunia? Nani amefariki? Ametuacha. Wakawa ni wenye kushangilia na kuimba na kusema. Jana tumekuwa katika mazishi sehemu za Webuye. Ifa kule nilikutana na Ana pia. Alikuwa kule. Na kulisema habari nzuri sana juu ya marehemu. Binti yake mmoja akasema, baba, wewe kipenzi changu cha kwanza, naomba ulale salamu. Je, kifo ni kulala? Wengine wanasema ya kwamba ukisoma magazeti kwa mfano, kuna kipande ndani ya magazeti cha habari za waliokufa na utasikia watasema alikuwa baba yake nani na nani, alikuwa mume wake nani na nani, alizaliwa siku hii na hii, alianza kugonjeka siku ile na ile, alafu amepandishwa cheo, ameenda kwenye utukufu, wanasema promoted to glory. Kifo ni nini? Franco Luambo Makiadi, mwimbaji wa Lingala Kongo, alimba akasema juu ya kifo. Kifo, kifo, kifo hakina huruma. Mwingine akasema, kifo ungelikuwa binadamu ungelikuwa tajiri, manake yeye ambaye angekuwa amekutana na wewe angeliomba maisha yake uyasaze hadi kukupatia hongo. Kifo ungelikuwa tajiri. Kifo ni nini? Mwandishi mmoja wa vitabu Nigeria anaitwa Chinua Achebe aliandika kitabu kinaitwa Things Fall Apart. Na mwisho wa kile kitabu, katika sura ya mwisho, line ya mwisho, Chinua Achebe anamaliza maandishi yake kwa kusema ya kwamba nayo roho ya mauti, na tafsiri kwa Kiswahili, nayo roho ya mauti ilijulikana kwa tabia ya kuchukua nyoyo za watu muda mfupi baada ya usiku wa manane. Na ni wakati ule Ikweme alikufa. Sasa kwa Chinua Achebe, kifo ni roho fulani, a spirit. Ni mwandishi, si Kristo yu. Lakini katika fikra yake anazungumzia kifo kuwa ni roho fulani ya giza. Wengine wamezungumzia kifo kuwa yule wanasema phantom, yani ni kama shetani, ni kama pepo vile, ni kama simwi linalotembea usiku likifuna nafsi. Waingereza wanasema grim reaper, mfunaji asiye na huruma. Ati anafuna yaliyo mabichi, anafuna yaliyoiva, anafuna walio wazee, anafuna walio watoto, anafuna kadhalika kadhalika.
kifo ni nini. Na uunga wetu mara nyingi ndugu wapenzi, kujua kifo na mauti umejengwa juu ya hali kwamba hatuielewi. We don't understand. Hatuelewi kifo. Wanasayansi na madaktari wanatuambia kifo ni wakati ambapo mtu ana koma kupumua. Lakini kwa elimu yao wenyewe wanakosea, maana wana mashine leo hii za oxygen. Mtu akishindwa kupumua wanaweza kumpachika yale zile mashine, alafu mtu akaendelea kupumua. Kuna huyo waziri mkuu wa Israeli Ariel Sharon aliwekwa kwenye mashine ile kwa miaka minane. Nelson Mandela kabla aje dunia aliwekwa kwenye mashine miaka sijui miezi ngapi. Kifo ni nini? Hatuelewi. Lakini watu wanakosa kuelewa, maana hawajakuja kwenye daftari ya maandiko, hawajakuja kwenye elimu ya Biblia wafahamu mambo haya kama vile Biblia inavyotueleza. Sasa nataka nikuambie kifo ni nini kwa maelezo ya Biblia. What is death? Kifo ni nini? Sasa kuna aina tatu ya vifo kwenye Biblia, na napenda ukachukue kalamu na karatasi na ukaweze kuandika habari hii ambayo inakuambia. Vifo vya aina tatu katika Biblia. Kifo cha kwanza tunachozungumziwa ndani ya Biblia cha kiroho, spiritual death. Kifo cha kiroho. Hivyo kifo ya kwanza tunayoambiwa juu ya maandiko. Kifo cha kiroho, spiritual death. Kifo cha kiroho, mauti ya rohoni. Maandiko yanaongea kuhusu watu ambao wanatembea lakini ni marehemu. Wanazungumza lakini ni marehemu. Wanakwenda kanisani lakini ni marehemu. Kifo cha kiroho. Tunakwenda katika Mwanzo mlango wa pili mstari wa 17. Mungu anaongea na Ibrahimu, na Adamu. Mwambia Adamu, ya kwamba nimekupa matunda yote ya bustani ukale. Furahia. Lakini mti huu mmoja nimekukataza usiule matunda yake. Basi Mungu anamwambia Adamu, siku utakayokula matunda ya mti huo, hakika kufa utakufa, mauti yatakupata. Basi kwa sababu ya ufisadi na fikra ya akili yake, Adamu anakwenda anakula lile tunda akiongozwa na mke wake hao. Baada ya kula ile tunda, hatuambiwi Adamu alianguka akafa, wala hatuambiwi hao walianguka akafa. Hapana, watu hao wawili waliendelea kuishi. Naam, tunadhania ya kwamba labda waliendelea kuishi miaka ingine 600. Sasa swali linaloulizwa ni hili: nani alisema ukweli kati ya Mungu na shetani? Manake kwenye mlango wa tatu shetani anamwambia Adamu na Hawa, hamtakufa. Mungu alimwambia hakika kifo utakufa. Ni kweli kabisa, baada ya kula ile tunda Adamu na Hawa wanaendelea kuishi hadi wakazaa watoto. Watoto wenyewe wakaoana, wakazaa na wengine. Sasa ahadi ya Mungu ilikuwa ya uongo ama ilikuwa ya ukweli? Jibu liko hapa. Kwamba ingawa Adamu na Hawa waliendelea kuishi kimwili, kiroho walifariki muda ule. Pale pale walikufa. Na kifo hiki kinaanza kuonekana matunda yake pale ambapo tunaambiwa ya kwamba Adamu ambaye alikuwa anampenda Mungu sasa anamchukia Mungu. Adamu ambaye alikuwa ana ushirika na Mungu sasa hana tena ushirika na Mungu, amekufa kiroho. Aliyekuwa anafurahia ushirika na Mungu leo anatoroka, anajificha wakati Mungu anakuja, amekufa kiroho.
Baadaye kwenye mstari wa 22, 23 na 24 ya kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 tunaambiwa kwamba Adamu anafukuzwa kwenye bustani la Edeni na pahali pake panawekwa panga na makerubi wanaolinda wasiweze kurudi tena. Maana yake Adamu na Hawa wamefarakanishwa, wametenganishwa na Mungu. Na kile ndicho maandiko yanaita kifo cha kiroho. Ni kutengana na Mungu. Separation from God. Kila binadamu ambaye hana ushirika na ushirikiano na wokovu wa Mungu kupitia kwa Kristo, binadamu yule amekufa kiroho, is dead spiritually. Anaweza kawa anaenda kanisani lakini amekufa kiroho. Anaweza kawa mtu mkarimu anatenda mema lakini amekufa kiroho. Inawezekana kawa ni mtu wa kutoa sadaka na zaka na matendo mema, lakini mtu huyu amekufa kiroho. He's dead spiritually. Amefarakanishwa na Mungu. Hayuko pamoja na Mungu. So kifo cha kiroho ni nini? Ni kutenganishwa na Mungu. Isaya anasema ya kwamba dhambi zenu zimenifarakanisha nani? Kama vile magharibi yalivyo mbali na mashariki, kama vile mbingu zilivyo mbali na ardhi, vile vile mimi Mungu niko mbali na nyinyi kwa sababu ya dhambi zenu. Spiritual death. Ni kifo cha kwanza ambayo maandiko yanatueleza. Ukisoma kitabu cha Waefeso mlango wa 2 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3 utaona mtume akisema ya kwamba kuna watu ambao ingawa wanajifanya wako hai lakini wamekufa. Mlango wa 2 mstari wa kwanza Waefeso, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Dead because of sins and trespasses. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uwezo wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi. Kifo hiki kinamruhusu mtu atembee, kinamruhusu mtu azungumze, kinamruhusu mtu kutangamana na watu, kinamruhusu mtu kufanya matendo fulani, lakini huyu mtu amekufa. Mtu mmoja aliniuliza Mombasa, akasema mchungaji anaongea kuhusu kifo cha kiroho. Unaongea kwamba sisi wanadamu tumekufa. Nawezaje kuwa nimekufa na unaniona naongea na wewe? Unaniona naelewa unavyozungumza. Inakuwaje nimekufa? Maana mtu haelewi ya kwamba kifo cha kiroho kinaweza kuwepo ilhali mtu mwenyewe anazidi kutenda matendo, anazidi kutembea, anazidi kufanya vitu. Sasa jambo ninalotaka ukafahamu hapa ni kwamba kifo kinahusisha utengano. Kifo, mauti yanaelezwa maana yake ni utengano. Katika muktadha wa kifo cha kiroho ni kutengwa na Mungu. Kutengwa na Mungu. Kifo cha kiroho. Lakini maandiko yanaongea kuhusu kifo cha aina ya pili. Na hii tumeisoma katika kitabu cha Ufunuo mlango wa 20. Katika wiki zinazokuja tutarudi kwenye kitabu hicho tueleze habari ya kifo hiki kwa mapana na marefu. Ila itoshe kwa sasa nikisema hivi. Ya kwamba maandiko yanatuongelesha kuhusu kifo cha pili ama mauti ya pili. Kitabu cha Ufunuo kimesema ya kwamba kuna mauti ya pili mlango wa 20. Haya ndiyo mauti ya mwisho, permanent death, mauti ya mwisho. Baada ya mauti haya hakuna mengine baada yake. Si unaelewa ya kwamba baada ya kufa kiroho katika bustani la Edeni, kuna wengine wetu wanaamshwa kutoka katika kile kifo. Sio kifo cha milele, it's not a permanent death.
Kuna wengine kwa mapenzi ya Mungu wanaondolewa kwenye kifo cha kiroho. Lakini kifo hiki cha pili ambayo maandiko yanazungumzia, hii haina kurudi nyuma, hii ni ya milele. Kitabu kinasema ni jehanamu ya moto wa milele. Labda tuangalie Ufunuo mlango wa 20. Ninatanguliza ujumbe huu kwa kutusaidia tukaelewe habari ya mauti kabla hatujaendelea na habari nyingine. Ufunuo mlango wa 20. Angalia mstari wa 13. Ufunuo mlango wa 20 mstari wa 13 na 14. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. 14. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yani hilo ziwa la moto. Sasa kuna hiki kifo ama mauti ya pili, second death. Na maandiko yanaeleza kuwa ni ziwa la moto. Tutaeleza mambo haya. Tutarudi kueleza baadaye. Nini kinafanyika kwenye ziwa la moto? Tutazungumza. Lakini kuna watu leo hii wanakataa kwamba kutakuwa na moto wa milele. Kinacho nitatiza mimi binafsi yangu ni kwamba katika ziwa la moto hakuna toba. Ndio maana anaitwa mauti ya mwisho. Hakuna toba katika ziwa la moto. Hakuna kubadilisha mawazo na kusema lao ningelijua ningelibadilika namna hii, kwa hivyo nabadilisha mawazo yangu leo hii nitafanya tofauti na nilivyofanya pale mwanzo. Hakuna nafasi hiyo kwenye ziwa la moto. Kwenye ziwa la moto milango ya neema imefungwa. Kwenye ziwa la moto milango ya toba imefungwa. Kwenye ziwa la moto habari ya kubadilisha mawazo hakuna tena. Majuto utakaa nayo milele na milele na milele. Na katika ziwa la moto hakuna Mungu. Katika kifo kile cha kwanza cha kiroho, tunazungumza kuhusu kifo cha kiroho, tulifarakanishwa na Mungu kwa muda. Na leo pastor hii nashukuru nimerudishwa kwenye uhusiano na huyo Mungu, siko kwenye kifo cha kiroho tena. Lakini kwa wale ambao watakuwa kwenye kifo cha pili, ziwa la moto, kitabu kinasema ya kwamba pale hakuna Mungu na hakuna uwezekano wa kurudiana na Mungu. Yatakayokupata wakati ule ni ya milele na ya kuendelea. Umeona pale imeandikwa katika Ufunuo, anasema katika mstari ule Ufunuo 20 ni mstari wa 10. Na yule ibilisi mwenye kuwadanganya akatupwa katika ziwa la moto na kiberiti, alipo yule mnyama na yule nabii wa uongo, nao watateswa mchana na usiku hata milele na milele. Hakuna kurudi nyuma. Tukapokuwa tunafungua msururu huu na kuzidi kuendelea, utaona habari iliyo pale ndani. Nitakupatia alama 8 za jehanamu, na kama moyo wako hautazimia, basi wewe ni mtoto wa upotofu. Ni habari mbaya, ni habari nzito, ni habari ya kuogofya. Na tunaambiwa hapa ya kwamba habari hiyo nzito ya kuogofya, machungu na mateso yatakayokuwa katika kifo cha pili, tunaambiwa ni ya milele na milele na milele. Hicho ni kifo cha aina ya pili ambayo maandiko yanatumia. Naomba niulie tena, naomba nitathmini tena ya kwamba kifo hiki pia ni utengano na Mungu. It's a separation. Ni utengano. Kifo cha kwanza ni kufarakanishwa na Mungu kwa muda. Kifo cha pili ni kufarakanishwa na Mungu milele na milele.
Lakini kuna mauti ya aina ya tatu ambayo maandiko yanatuzungumzia juu yake. Na haya mauti ndio nitayazungumzia kwa undani katika sehemu ya pili ya ujumbe huu wiki ijayo, na sehemu ya tatu, manake ile ndio tumefikia kuiogopa sana. Maandiko yanazungumza kuhusu kifo cha kimwili. Kifo cha kimwili, physical death. Kifo cha kimwili. Jana tumemzika bwana mmoja ambaye alikuwa amesoma sana, na alikuwa ni mtu mkubwa katika afisi za serikali, haswa afisi za Wizara ya Afya. Bwana aliyesoma akapata vitu vingi sana. Waliokuwa wanamzika ni kanisa la Friends Church. Walisema mambo mengi sana mazuri juu yake. Lakini tuliona marehemu amewekwa kwenye sanduku. Angalau tuseme mwili wake umewekwa kwenye sanduku. Bwana yule alikuwa hawezi kuongea tena. Bwana yule alikuwa hawezi kuona yeyote anayekuja. Bwana yule alikuwa hawezi kusikia. Kunaye mmoja wa watoto wake ambaye walipokuja kushuhudia kama watoto, akasema baba alikuwa anapenda sana furaha. Kwa hivyo napenda DJ tuwekee muziki tucheze kidogo katika mazishi ya baba. Wanamchezea, haoni, hasikii, hazungumzi. Wenda alikufa kifo kile cha kwanza cha kiroho. Sitozungumzia habari hiyo. Yeye anajua zaidi sasa kama yuko kwenye mauti ya milele ama ameingia pahali gani. Lakini ukweli ni kwamba sisi tuliokuja kumzika tulikuwa tunatambua kifo hiki cha tatu, kifo cha kimwili. Tatu. Kitabu cha Mwanzo mlango wa pili mstari wa saba. Mwanzo mlango wa pili mstari wa saba. Naye Bwana Mungu akachukua udongo wa ardhi akamtengeneza mwanadamu akawa kiwiliwili. Naeleza kifo cha aina ya tatu, kifo cha kimwili. Kile tunachokiona kwa macho ya nje sasa, walio na rangi nyeupe na walio na rangi nyeusi, walio warefu na walio wafupi, tunachokiona sasa ni kiwiliwili, supposedly ni mwili. Ndio Mungu alifanya kutoka kwa udongo wa ardhini, dust of the ground. Mlango wa pili Mwanzo mlango wa pili mstari wa saba inasema, naye Bwana akapuliza kwenye pua la bin Adam pumzi ya uhai, na bin Adam akawa kiumbe kinachoishi. Man became a living being. Sasa kulikuwa na kiwiliwili kinaonekana, kinaweza kushikwa, ndio hii naiona sasa. Damu inayotembea kwenye mwili, mishipa iliyo ndani ya mwili, mifupa iliyo ndani ya mwili, kiwiliwili. Lakini kilichofanya kiwiliwili kikaanza kuishi ni pumzi ambayo Mungu alipuliza kwenye pua la binadamu. Hivi basi nikikuuliza leo, bin Adam ana sehemu ngapi katika maumbile yake? Lazima wewe ukiwa mtu mjanja unijibu bin Adam ana sehemu ngapi? Mbili. Kwanza ilitoka kwa udongo, tunaweza tukaiona, tunaweza tukaishika. Sehemu ya pili ilitokana na Mungu mwenyewe, pumzi ya Mungu. Hiyo hatuioni, hii hatuwezi kuishika. Ilipokuja ikashikana na kiwiliwili, ndio ukapatikana wewe. Nikapatikana mimi. Nimeeleza hayo kufikisha katika kauli hii. Kifo kinapotokea, inakuwa yule aliyepeana ile pumzi, yule aliyepeana ule uhai, kama alivyoipeana mwenyewe, yeye anaitwaa mwenyewe, anaichukua. Na anapoichukua
kinachofanyika ni kwamba kumekuwa na utengano kati ya kinachoonekana na kisichoonekana, kati ya kiwiliwili na pumzi ya Mungu. Tunasema utengano ule unapofanyika, mtu amefariki kimwili. Kwa hiyo kwa mara ya tatu naomba uangalie ya kwamba kifo ni utengano. Kile kiwiliwili kinatenganishwa pumzi ya Mungu. Sasa ile pumzi ya Mungu iliyokuja ndani ya yule binadamu ndiyo tunaita nafsi ya binadamu. Ndiyo tunaita roho ya binadamu. Sijui kama tuelewa. Ile pumzi iliyotoka kwa Mungu iliyomfanya binadamu akawa hai, ile pumzi tunaita nafsi ya binadamu ama roho ya binadamu. Katika msalaba, Bwana wetu Yesu alipokuwa tayari kuondoka duniani, washamwangika msalabani, maandiko yanasema ilipofika wasaa wa mwisho, Bwana wetu akasema, "Ee Baba, katika mikono yako naiweka nini? Roho yangu ama nafsi yangu?" Na maandiko yanasema akafa. Kwa mara nyingine angalia, alipoipeana roho yake, kifo kilifanyika. Leo hii ndugu wapenzi, anayezungumza nanyi katika mimbari hii anaweza ghafla pinfu akaanguka machoni pee, akakoma kupumua, akaacha kuishi kama tunavyoelewa maisha. Nyie mtalia, nyie mtahuzunika, lakini kilichofanyika si kwamba huyu bwana amekoma tu kupumua. Kilichofanyika ni kwamba yule aliyepeana nafsi, aliyepeana roho, aliyepeana pumzi, ameitoa ile pumzi. Kilichoanguka machoni penu mlichoanza kukimilia si yule bwana, ni kile kimiliwili cha udongo kilichotengenezwa na udongo. Mwili huu ni kama wanaitaje, glove. Ile watu wanaingiza mkono ndani ya glove ndio labda uchafu usikupake katika mwili wako, ama kama ulikuwa unatengeza ua la miba, basi ile miba isikuchome, unavaa glove ya mikono. Unapotoa ile glove, si kwamba mkono umekoma kuishi, ni glove imetoka. Vile vile inapoanguka mbele yenu hapa, nikawa marehemu, si kwamba nimekufa, na hii tutaeleza zaidi, si kwamba nimekufa, ni kwamba nimetoka kwenye glove hii mnayoiona, kwa sababu ile sehemu ya pili aliyoipeana Mungu haionekani kwa macho, hamtoiona ikitoka. Yeye mtaona mwili huu ukianguka, lakini kilicho ndani kimetolewa, hamtokiona. Niliambiwa kulikuwa na wanasayansi wa Rusi waliotamani sana kung'amua siri ya kifo, wakagundue ni wakati gani haswa, ni kipindi gani haswa mtu anakata roho, ni kipindi ipi. Wakaweka mashine kubwa za microscope na telescope ndani ya room, kamera zikazieka kila pahali katika nyumba ya mtu ambaye walijua ni mgonjwa wa mauti. Wakarekodi live kipindi kipi huyu bwana atakuwa anaondoka. Je, tutaona moshi ukitoka kwenye mwili? Itakuwa ni nini inafanyika wakati ule? Wana sayansi. Lakini hawakuweza. Haikuonekana chochote kinachotoka. Huyu bwana alizima tu na akafariki. Siri ya kifo anayo Mungu. Maana wakati alipeana pumzi ile, hakukuuliza wewe nikupatie pumzi ama nisikupe pumzi. Atakapoitoa hatokuuliza niitoe ama nisitoe.
Sasa kifo cha tatu ni cha kimwili, na imeandikiwa kwamba kila bin Adam atafariki. Taeleza habari hii Jumapili ijayo, tutaongea kuhusu kweli saba zisizopingika za kifo, 7 irrefutable truths about death. Next Sunday, Jumapili ijayo, kweli saba zisizopingika juu ya mauti haya ya kimwili. Lakini kila aliye hai ataonja mauti. Kila lina pumzi ataipoteza pumzi ile siku fulani. Asa swali tulobaki nalo kwa dakika hizi chache, labda dakika 5, 6, 7, ni kujibu swali hili. Je, unaweza kupatikana ushindi juu ya mauti? Hili ndilo swali lilosalia tujibu na tufunge habari hii ya leo. Manake nimetanguliza. Kanisa hili litakuwa na joto Jumapili zinazokuja. They will be heating. Maana sijependa nikuache na habari hii ya kuvunja moyo ya mauti ya aina hizi tatu, lakini tujiulize swali, je, inawezekana pawe na ushindi juu ya mauti? Watu wameishi maisha ya kushindwa kwa sababu ya uoga wa mauti. Niambie, mila na desturi za Kiafrika zimejengwa juu ya nini? Mauti. Baba yako akifa usiponyolewa, mama yako akifa usipofanya hivi, mimi sio, mimi tafanyika mauti. She's built on death. Kifo kinaongoza maisha yetu, kifo kinasukuma maamuzi yetu, kifo kinasukuma maisha yetu na vishi. Lakini swali ambalo Mkristo lazima ajiulize, je, kuna ushindi juu ya mauti? Leo kuna science inaitwa the science of cloning. Nimeona juzi wameclone paka tena. Mnafuatilia habari za kisayansi, mnakumbuka Dolly. Dolly alikuwa kondoo fulani ambaye walitoa chembechembe za damu yake, wanaita DNA. Chembechembe zile, alafu walipotoa wakaweka kwenye mahabara, wakafanya uchunguzi wao na utafiti, wakafanya ukarabati wao na wakaiweka kwenye test tube, wakaitengeneza, pakatokea kondoo mwingine anayefanana na Dolly. Yusi wametengeneza paka kutoka kwa paka. Wanadamu wanajaribu vitu vya aina nyingi ili kwamba wajipange wasife. Sami angelikuwa na pesa, Sami angelikuwa na mamilioni, labda mabilioni ya pesa, kila angefanya angeenda Marekani, alafu kwenye hii institute ya cloning akamwambia wale mabwana, mimi naomba munitengezee Sami mwingine. Watatoa chembechembe kidogo tu Sami. Nika kitu kadogo wanakatoa, alafu wanaanza kutengeneza Sami mwingine. Alafu huyo Sami wa pili anawekwa kwenye chumba, anakomaa kuwa mtu mzima. Sasa ile siku ambazo figo zako zitafeli, figo watakwenda kwa yule Sami aliyetengenezwa, watoe zile figo zake wakupatie wewe, na wanazidi kumweka hai, wanaita organ harvesting. Una ugonjwa wa moyo, moyo na matatizo, watakwenda kwa yule Sami waliyetengeneza, wachukue moyo wake wakuweke wewe. Maana yake wanadamu wanapambana na kifo, lakini na haya yote bado wanakufa tunawazia. Kwa nini watu wanatengeneza pesa duniani? Maana wana uoga wa kifo. Nataka niwe na pesa nyingi kiasi cha kwamba mtoto wangu akiwa mgonjwa, nataka daktari yule shujaa zaidi, yule shupavu zaidi, alina utaalamu mkubwa zaidi, huyu ndiye ataweza kuzuia mtoto wangu asife. Uoga wa kifo. Fear of death. Je, inawezekana kushinda mauti? Bob Collymore, mkurugenzi mkuu wa Safaricom, mtu alilipwa pesa kuliko president wa Kenya, amelala mauti. Tulimzika, fuata tu kumzika, alichoma. Mambo ya kuchoma hapo yatakuwa mingi zaidi. Tutaeleza hapo mbele kama ni halali
Mkristo kuchomwa ama kuzikwa. Mambo haya tuyafikirie namna gani? We'll talk about this katika wiki za mbele. Keno Bob, mjumbe wa Kibra, mbaye leo anakwenda kupiga kura kujaza nafasi aliyoiacha. Mjumbe yule vile vile pamoja na pesa akaenda Ufaransa, akaenda nchi za ng'ambo, India, akarudi Nairobi, lakini mwisho wake mauti yalimkamata. Marehemu naibu wa rais aliyekuwa kijana ambaye akapelekwa London kwa ndege, alirudishwa ndani ya buti ya ndege ni marehemu. Tulimzika. Yeye kuna ushindi kinyume na hivyo. Sasa nimekueleza ya kwamba kuna vifo vya aina tatu. Kuna kifo cha kiroho. Ushindi wake unapatikana pale mtu anapoweka imani katika Kristo Yesu. Faith in Jesus. Hakuna njia nyingine. Wakati mtu anaposikia injili ya Kristo Yesu, anachomwa na injili ile. Anaweka imani katika Kristo. Anapewa kuzaliwa mara ya pili, ufufuo kutoka kwa wafu. Maandiko yanasema, Waefeso mlango wa 2 mstari wa kwanza, nani amewafufua mliokuwa wafu kwa ajili ya dhambi na makosa yenu? Yohana anaandika kwenye mlango wa 5 mstari wa 24 na 25, anasema itakuwa siku hiyo watakaosikia sauti ya mwana wa Adamu wataishi tena. They will live again. Kuna ufufuo wa kiroho unafanyika wakati injili inahubiriwa. Hii ndio maana ni muhimu sana ukae macho, ukae hadhari wakati injili inasemwa. Maana ni wakati injili inasemwa, kuna nafasi ya kuamka kutoka kwa wafu. Ni kwa uwezo wa injili. By the power of the gospel. Uwezo wa injili. Kwa hivyo mauti yale yana tiba. Na leo hii kama kuna mtu ana uhai wa kiroho, kuna tiba ndani ya injili. Kumwamini Yesu, kuweka imani katika Yesu, kuzaliwa mara ya pili, kufufuliwa kutoka kwa wafu, ndio tiba ya yale mauti ya kwanza. Na maandiko yanasema kwenye Ufunuo mlango wa 20, walioshiriki ufufuo wa kwanza, yaani kuzaliwa mara ya pili, yaani kufanyika Mkristo, walioshiriki ufufuo huo wa kwanza, mauti ya pili hayana nguvu juu yao. Na mauti ya pili nimeeleza ni moto wa milele. Moto usiozima. So unashindaje yale mauti ya pili? Ni katika kushiriki ufufuo wa kwanza. Mwamini Yesu, kuweka imani katika yeye, kutubu dhambi na kumgeukia Mungu kikweli na dhati ya mioyo yetu. Lakini haya mauti ya kimwili tunayozungumzia ya mwisho pia yanaweza kushindwa. Waweza wakashinda mauti hayo ya pili. Ya kimwili, this one ambayo watu wanaogopa. Jamaa unipeleke kwa mganga. Jamaa unipeleke kwa muombaji. Jamaa unisaidie. Wamenipiga viboko, wamenitupia uganga, wamenitupia uramali, wameniwekea. Waweza ukashinda uoga wa mauti ya kimwili. Unakumbuka mtume akisema ya kwamba nikiishi ni faida ya watu na wahubiri. Lakini kama nitafariki, kwangu ni faida, nataka niwe na Kristo. Huyu ni mtu ambaye alishashinda mauti haya ya kimwili. Hayana uoga juu yake tena. No way. Suluhu la mauti haya ya kimwili ni ile suluhu ya mauti ya kiroho, ni ile suluhu ya mauti ya milele. Ni kumwamini Kristo Yesu kwa dhati ya moyo wako. Kugeuka na kutubu. Angalia Wakorintho wa kwanza. Tunamaliza sasa hivi. Tumetanguliza tu habari hii, tutaichimba kwa undani zaidi. Na kama nilivyosema, nina mashaka
ya kwamba nyumba hii itakuwa na joto jingi sana kwa siku ambazo zinakuja hapo mbele. Mtume katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 anasema mstari ule wa 55. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 55 anauliza mtume, amekabili mauti macho kwa macho, mtu aliyesimama na kifo mguu kwa mguu, uso kwa uso, ana kwa ana, na anaichagiza, anaitia changamoto, anauliza maswali kifo. Anasema mtume, kuwapi ewe mauti kushinda kwako? Wapi ewe mauti uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi na nguvu za dhambi. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wapi uchungu wako kifo? Mtume anasema uchungu wa kifo ni dhambi. Wacha nikwambie, unajua kwa nini watu wanaogopa kufa? By the way, watu hawaogopangi kifo. No, that's not what people fear. Hawaogopi kifo. Watu huogopa kilicho nyuma ya kifo. Wangapi wanaogopa kisa? Karibu na amuini popote. Tembea kwenye usiku na kwepo na msiku. Alafu ile upepo ina peleka miti. Unakaa miti na inaona kitu tani nao. Ikiamka unaona kama. Ikiamka unaona naamka. Au watu ni ngoja hapo pe. Unaanza kimbia, hakuna anayekufukuza. Giza. Lakini nikwambie, hakuna mtu aogopae giza. Kile watu naogopa ni kile kilicho ndani ya giza ambacho hawakioni, hawakijui. Hivyo maana ukiwa nje utaogopa giza, lakini ukiwa kwako nyumbani bado umeshajipanga, ukavua nguo zako, ukabaki na nguo za kulala, unaenda mazima taa na unalala salama. Kuna giza, lakini giza liko ndani ya mazingira ambayo unayafahamu. Unajua kiti kiko pale fulani, unajua meza iko pale fulani, waweza tembea hivi hata kama kuna giza, na manake ni kwako, your familia, unaelewa. Asa si giza watu naogopa, watu naogopa kile kilicho ndani ya giza ambacho hawakijui. Hivi nakwambia, si mauti watu huogopa, watu huogopa kilicho nyuma ya mauti. Na watu wanaogopa mauti ni wale ambao hawajaweka imani yao katika Kristo Yesu. Wawezaje zungumza kama mtume useme mimi kufa ni faida, maanake nataka kwenda kwa Kristo? Wawezaje? Tulimshika mwanadada katika kanisa hili ambaye aliambia mama yake mkwe ya kwamba usijali kuhusu mimi, ninakwenda pahali pazuri, nakwenda kwa baba. Kifo hakikuwa na nguvu juu yake. Ruka angeuliza kama aliuliza Paulo, kifo niambie uchungu wako kwako, mauti niambie ushindi wako kwako. Walio ndani ya Kristo Yesu wameshinda mauti. Lakini kuna wale wenzetu ambao wakigojeka, ha, dunia inaharibika, dunia inaharibika. Jamaa mnaniacha tu hivi hivi, hata mwezi mchangie mnipeleke India, hata mwezi nafanye mchango, mnaacha tu nikufe hivi. Jamaa watulia kwao. Anauoga wa mauti. Hajiwe na kukwenda. Ama hana hakika na kukwenda. Waislamu kama ni wenye kututisha sana. Walisemaje ndugu zetu Waislamu? Oh, ukienda kule utalala kwenye kitanda ambacho ni wadudu mabuu. Mabuu wale wanakuja kwa mzoga. Wale itakuwa kitanda chako utalala. Sasa tunafikiria nitalala kwenye hiyo mzoga. Ah, sitaki kufa. Lakini je, mtu ambaye anajua ya kwamba akifariki, na tazumza bali hii ya Luka 16. Na hiyo bali, watu wanaenda wapi pindi unapofunga macho? Pap, nini kinafanyika pale mbele? Tutazungumza bali. Lakini kitabu kinaongea kuhusu watakatifu wa kipepo na malaika. Mpaka pale ambapo maandiko yanaita kifua cha Ibrahimu. Ni lugha Biblia kuongea kuhusu paradiso. Tutaongea bali. Waogopa nini? Nauliza, waogopa nini? What are you afraid of?
Leo kiniambia ya kwamba nikitoka hapa nipande pikipiki yako Joshua unipeleke Golf Hotel ukaninunulie lunch nzuri na unipatie smoothie milkshake safi na unipatie kitanda kizuri nilale vizuri Golf. Na ukubali. Lakini ukinichukua ukanifunga macho na sijui unanipeleka wapi nitakuwa na uoga. So unaona chanzo cha kuoga wetu kutokea ni kwamba hatujui tunakwenda wapi. We don't. Mimi nimesikia na nataka tuelezane kidogo tu. Kuna hao watu ambao wanakufanga alafu wanasema Mungu alinipatia huruma kaandikisha duniani. Wapendwa, Mungu alinirehemesha nikarudi. Sasa mimi uliza, jamani, wewe umefariki, umeenda kwa Mungu. Mungu amekuhurumia, amekuzalisha duniani. Hii mbingu iko vipi? How? Hii ndio maana tunajua hawa watu ni wao. Ukienda mbinguni my friend, hutotaka kurudi. Hutotaka. Nitaeleza habari ya mbingu. We will talk about heaven. Jamani, huwezi enda ukataka kurudi, never. Never. Lakini watu leo wanasema Mungu alinihurumia akanirudisha upendo. Niko hapa kwa neema ya Mungu. Hii ni laana. Hii ni laana. This is a curse. Lakini haya tutazungumzia zaidi siku zinazokuja. Amina, amina. Tusimame katika miguu yetu tumalize habari hii ya leo. Naomba Jumapili ijayo nikaweze kukasia macho swala la pili katika ujumbe wa pili. Na katika ujumbe wa pili nitataka niongee kuhusu mauti na uhai, and then let's reflect juu ya alama saba ama ukweli saba zilizopigika kuhusu mauti.